Ukraine imeripotiwa kuanzisha mashambulizi ya kuvuka mpaka mwingine huko nchini Urusi. Pia baada ya ripoti ya wanajeshi wa Ukraine kuhusu kuanzisha mashambulizi ya uvamizi mpya kuvuka mpaka huko nchini Urusi, pia utasikia taarifa ya Volodymyr Zelensky kusema ya kuwa hataki kuwa menyu ya Vladimir Putin. Kivipi? Basi karibu sana, unaweza kunifuatilia mwanzo hadi mwisho wa ripoti hizi. Nikianza na taarifa ya uvamizi au mashambulizi ya uvamizi mpya wa kuvuka mpaka huko nchini Urusi, ambako taarifa hii imeripotiwa ya kwamba wanajeshi wa Ukraine walifanya mashambulizi mengi ya kuvuka mpaka kwenye mkoa wa Belgorod siku ya Jumanne huko nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi kutoka mjini Moscow iliweza kuchapisha taarifa hii ambayo ilihusisha jaribio jipya la uvamizi wakati wa simu kati ya Rais Donald Trump na mwenzake kutoka nchini Urusi Vladimir Putin. Wakati wa mchana, jeshi la Ukraine liliweza kuanzisha mashambulizi matano kwenye eneo la Urusi yakilenga vijiji vya mpaka vya huko Demidovinka na Prylesye. Operation hiyo ilihusisha wanajeshi takriban 200 wa Ukraine na vipande 29 vya vifaa vya kijeshi vikiwemo vifaru 5, ambako mashambulizi yote yaliweza kuzuiliwa na jeshi la Urusi, ambako pia jeshi liloweza kuvamia liliweza kupoteza hadi wanajeshi 60 na takriban tanki moja, magari matatu ya wavunjaji wa kijeshi na vitengo vingine 7 vya kivita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kuwa Ukraine ilitaka kutoa msingi hasi kwa mazungumzo ya Trump na Putin ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwa muda mrefu, kusikia kila ambacho pia marais hao wangeweza kuzungumza. Kwa mujibu wa kanda zinazosambaa mtandaoni, zinalenga kuonyesha silaha za Ukraine ikiwa ni pamoja na magari kadhaa ya mapigano ya watoto wachanga ya Bradley yaliyotengenezwa nchini Marekani yanayokiuka vizuizi madhubuti vya kuzuia vifaru vilivyowekwa kwenye mpaka. Silaha hiyo inakuja chini ya ufyatuaji wa risasi, huku baadhi ya magari yakishambulia mabomu ya ardhini na pia kushambuliwa na ndege zisizo na rubani za FPV zinazoongozwa na fiber optics. Magari yaliyohusika katika shambulio hilo yana alama ya kipekee ya pembe tatu nyeupe iliyotumiwa na jeshi la uvamizi la Ukraine linalofanya kazi katika mkoa wa Kursk nchini Urusi tangu Agosti mwaka jana 2024, ambako Kyiv ilikuwa imepanga kutumia umiliki wake wa sehemu za mkoa wa Kursk kama njia ya kujiinua wakati wa mazungumzo na Moscow katika wiki za hivi karibuni. Pia hata hivyo, wanajeshi wa Urusi wameikomboa Sudzha, mji mkubwa zaidi uliokuwa ukikaliwa na Ukraine wakati wa uvamizi wao, pamoja na idadi kubwa ya eneo hilo. Pia taarifa nyingine ambayo ni kudokeza kufahamisha ni kuhusu ya kuwa Zelensky hataki kuwa menyu ya bwana Putin. Ukraine lazima ijumuishwe katika mazungumzo yote yajayo kuhusu hatua za kumaliza vita kamili vya Urusi, Rais Volodymyr Zelensky alisema katika mkutano na waandishi wa habari Machi 18 baada ya mazungumzo ya Putin na Trump. Maoni ya Zelensky yalifuatia simu kati ya rais wa Marekani na rais kutoka nchini Urusi, ambao wawili waliweza kujadili uwezekano wa kusitisha mapigano kwa muda. Baadaye Washington na Moscow zilitangaza ya kwamba zilipanga kufanya mazungumzo katika Mashariki ya Kati mara moja katika siku za hivi karibuni. Zelensky alisema, sitaki kuudhi mtu yoyote, lakini sitaki tuwe kwenye menyu ya Putin. Sisi si saladi, sisi ni nchi huru. Bila sisi nadhani ni makosa kufanya mazungumzo. Zelensky aliweza kusema hivyo. Katika simu yake na Trump, Putin alisema yuko tayari kukubali kusitisha kwa siku 30 kwa mashambulio yote yanayolenga miundombinu ya nishati nchini Ukraine, pendekezo pia ambalo Zelensky aliashiria kuwa yuko tayari kukubali mara tu Kyiv alipofahamishwa juu ya maelezo kamili. Kufuatia wito huo, ikulu ya White House na Kremlin zilitoa taarifa tofauti, zote mbili zikithibitisha mipango
ya kufanya mazungumzo ya amani katika Mashariki ya Kati. Pia mazungumzo hayo yataangazia usitishaji vita wa sekta ya nishati na hatua za kutekeleza usitishaji vita wa baharini katika Bahari Nyeusi. Ukraine inaunga mkono mapendekezo yoyote ambayo yataleta amani ya haki, Zelensky alisema, na haipaswi kutengwa katika mazungumzo hayo. Lazima waelewe kinachoendelea kwa sababu katika vita hivyo kuna pande mbili, Urusi na Ukraine, na bila Ukraine inaonekana kwake hakuna matumaini ya kufanya mazungumzo. Zelensky pia alisema ya kwamba kukataa kwa Putin mpango wa kwanza wa Marekani wa kusitisha mapigano, kusitishwa kwa siku 30 kwa wasama wote ambao Ukraine ilikubali Machi 11 kulionyesha kutopendezwa kwa Urusi katika kumaliza vita hivyo. Ikiwa haungetaka kuendeleza vita mnamo Machi 11, nambari zingekuwa tofauti, Zelensky alisema hivyo. Hii ni idadi ya mashambulizi ambayo pia Zelensky aliweza kuyainisha, ikiwa mashambulizi ya KAB 1342, roketi 8, Shahedi 580, Lancet 44, migomo mingine 250. Sio kwenye uwanja wa vita, wanazungumza juu ya kila kitu kuhusu miundombinu ya kiraia. Zelensky alisema ya kuwa licha ya matakwa ya Putin ya kwamba Ukraine ikome kupokea msaada wa kijeshi ili kuendeleza makubaliano ya kusitisha mapigano, Kyiv inatarajia pia washirika wake kuendelea kutoa msaada au usaidizi wa usalama kwa nchi hiyo. Pia alithibitisha tangazo la Putin ya kwamba Ukraine na Urusi zitabadilishana wafungwa 175 siku ya leo Jumatano ya Machi 19 ya mwaka 2025. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zinafuatia zaidi. Cha msingi na kusihi ya kwamba endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati, na pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo ya Machi 19 ya mwaka 2025.